Kenyan National Commission on Human Rights inamtaka kiongozi wa taifa Rais William Samoei Ruto pamoja na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja waweze kujibu maswali kwa Wakenya kuhusu vifo vya watu 50, wengi wa ambao waliweza kujeruhiwa kwa maandamano, jumla yao ikiwa ni 403, pamoja na 59 ambao walitekwa nyara. Ni kwa nini uchunguzi haujamalizika na ni nani aliyasasa alihusika na vifo vya watu hao, na ni kwa nini serikali inazidi kunyamaza wakati watu waliuawa na bado hakuna mtu hata mmoja ambaye amefikishwa mahakamani kwa kuweza kushtakiwa kwa mauaji ya Wakenya ambao walifariki. Tunaona kwamba pia Wakenya wamekuwa kichoka na serikali, wengi wakizidi kutaka haya yote yaweze kujibiwa. Ndiposa tumeweza kuona kwamba Kenya National Commission on Human Rights, ukipenda KNCHR, inamtaka jenerali wa polisi pamoja na Ruto waweze kutoa ripoti haraka iwezekanavyo kwa Wakenya. Zidi kufuatilia habari hizi kwa kubonyeza alama ya subscribe, na usiwezi pia kusahau kuzidi kulike zetu. Hii ni Msingi News.